Naam, jioni njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba siku yako imekwenda vyema. Karibu sana kwenye makala ya Jukwaa la KTN. Tuangazie masuala ambayo yanazidi kupamba vyombo vya habari humo nchini. Na leo mjadala ambao unaendelea ni kuhusu miili ambayo ilipatikana katika eneo la Kwari. Wengi wameibua maswali si haba kuhusiana na kupatikana kwa maiti hizo. Idara ya upelelezi wa jinai nchini imetangaza kwamba imemkamata mshukiwa mmoja ambaye anatuhumiwa kuhusika katika mauaji hayo, wakidai kwamba amekiri kutekeleza mauaji ya takriban watu 42 tangu mwaka 2022. Tunataka kupigia kurunzi swala hili. Wewe binafsi, hisia zako ni gani kuambatana na swala hili zima la mauaji katika eneo la Kware? Hisia zako ni gani? Tuelekezee maoni yako bila malipo yoyote. Nambari ni 22155 kwenye mtandao wa X @Zubeida Kananu @KTNUSKE. Tutakuwa tukisoma kauli hizo tunapoendelea. Wageni wetu studio ni David Alulu ambaye ni mweledi wa masuala ya siasa na uongozi. Asante sana kwa kuwa nasi. Usisikitike sana. Ninasikitikia wale ambao wanaomboleza. Mm. Sio jambo la kawaida kuamka asubuhi moja wakuta mpendo wako ambaye ulikuwa ndani labda uko safarini. Nasikia ametupwa mali kama pale. Na ndio swala ambalo tunataka kulijadili kwa mapana, tujue haswa kiini cha mauaji haya, kwa sababu kuna wale wamesema wao ni ushirikina, kuna wale wamesema wao ni ugaidi tu wa kawaida, wengine wamesema kwamba tutakuwa tukijadili. Hussein Khalid ni mtetezi wa haki za kibinadamu. Asante sana. Sasa hivi anatekeleza jukumu hilo kupitia shirika la Vocal Africa. Asante sana. Asante Zubeda. Nafurahi kuwa hapa na tuliangazia ile swala kiundani. Naam, na bila shaka tutakuwa naye pia Kenneth ambaye ni wakili, muda mfupi ujao aweze kuungana nasi katika mjadala huu. Lakini umetoka katika hifadhi ya City sasa hivi. Naam. Na vile vile tulikuona katika eneo la Kwari. Tupambie picha halisi ya hali ilivyo. Naam, tumekuwa hapo katika hifadhi ya City, na baada ya muda mdogo kabla kuondoka tuliona vijana waliokuwa walifika pale kutoka Kware na gari ya polisi, wakiwa wamesema wamesindikiza hiyo gari ili kuhakikisha ile maiti zilizopatikana kule zimeweza kufika. Kumaanisha kuna maiti zaidi zimepatikana leo. Naam, tumeweza kuthibitisha kwamba waliweza kuja na maiti mbili nyingine, na wamesema kwamba bado kuna wengine mle ndani na wanajaribu kuangalia ni vipi wataweza kushirikiana na polisi ili waweze kuzifikia zile nyingine zilizoko pale. Naam, na bila shaka leo asasi za kiusalama zimeweza kuhutubu kuhusiana na swala hili, wakataja eneo hilo kuwa eneo la kiusalama kabla kuzamia hata hotuba walioitoa awali. Unaweza kututhibitishia ni maiti kama ngapi ambazo zimeopolewa katika chimbo hilo? Naam, so kulingana na vijana na pamoja na wenzetu yale mashirika ambayo yako pale mashinani, ni kwamba siku ya kwanza kulikuwa na maiti 8, kisha baada ya hapo kukawa na zingine 5, kisha jana 1 na leo 2. So hii ni kulingana na wale waliokuwa pale wakizama mule ndani na kutoa zile maiti. Lakini polisi wanasema kwamba hawa waliokuwa walikuwa wakitoa magunia. Na yale magunia menginepo hayakuwa na maiti ama mizoga ya binadamu. Wengine walisema walipata mojawapo ilikuwa ni mzoga wa mbwa. Kwingine walituambia kwamba mfuko mwingine ulikuwa na takataka. Kwa hivyo kusema kweli kuna tofauti baina ya polisi na wale vijana, kwamba hawa vijana wanasema ni kama 14-15 maiti, na nafikiri serikali inasema ziko kama 10 ama 9 hivi. Naam, na narudi kwako, tueleze zaidi kuhusu hisia zao walichowaeleza mlipozuru eneo hilo. David, hisia zako ni gani kuambatana na swala hili zima? Mwanzo nashukuru kwa nafasi hii. Kama jinsi nilivyosema, ni jambo la kusikitisha kwamba kwa taifa kama hili letu la Kenya tutakuwa na kisa kama hiki ambacho kimetokea. Serikali imesema, DCI wamesema mshukiwa ambaye wamemshika ameelezea kwamba amewaua watu 42 tangia mwaka 2022. 2022. So unaona
kwa njia moja au nyingine tayari asasi za usalama zinakiri kwamba wana mapungufu fulani. Kwa sababu itawezekanaje mtu mmoja, wawili, 10, 20, 42 wafariki wakitupwa mahali kama pale na kusikue na information yoyote hadi wakati kama ambayo imejitokeza jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hivyo mimi kama Mkenya nadhani linasikitisha kuona kwamba tunaweza kuwa kwenye kiwango cha hatari kama hicho. Maana yake inaonekana hapa Kenya kunaweza tokea mauaji ya laiki mahali na kusije kukatoka na habari na watu wasijue nini ambayo kimetokea. Kwa hivyo tuna kila kisababu cha kuwa na hofu kwa asasi zetu za kiusalama hapa nchini. Kwa hivyo mimi nasikitika sana kwa sababu ya hilo. Alafu na una imagine jamii ambazo kwa njia moja au nyingine unaamka asubuhi moja unaambiwa kwamba mtu wako uliokuwa ukimtafuta, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona watu wakishare information ya missing persons, mtu wako uliokuwa ukitafuta tumepata ni kama aliuawa 2022 na mwili wake ukatupwa mahali kama pale. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaumiza na nadhani ni wakati ambapo serikali yetu ya Kenya hasa asasi za kiusalama ziweze kuwajibika zaidi na waweze kutuhakikishia sisi kama Wakenya kwamba usalama wetu unadhibitishwa kwamba tuko salama, kwa sababu from the look of things hatuko salama hata kidogo. Mtu anaweza kupotea na akapotea miaka mitano alafu baadaye mtu akaja akakwambia tumepata mtu amesema alimuua. Lakini sasa how sure are we kwamba habari ambazo tunaambiwa hata ni ukweli, kwa sababu tunazungumzia Wakenya waliopoteza maisha yao na leave alone 42, hata mtu mmoja hivyo kupoteza maisha kwa ile hali tatanishi, it is an embarrassment to our country. Na bila shaka tutarudi kwa hili ambalo umeliibua, kwa sababu si mara ya kwanza tuliona Shakahola yaliyofanyika, tukaelezwa kwamba Mto Yala kuna maiti ambazo zimepatikana na kadhalika. Lakini kwanza kabisa turudi pale katika eneo la Kwari, kwa sababu ulikuwa pale, nilikuona weekend ukiwa pamoja na watetezi wengine wa haki za kibinadamu. Wanasema kituo cha polisi kiko mita chache kutoka chimbo hilo. Nafikiri ikizidi sana labda ni mita kama 300-400 tu hivi. Ikiwa imezidi sana. Na pia ukiwa pale katika kituo cha polisi unaliona lile jaa. Kwa hivyo ni karibu sana. Na ni jambo ambalo nafikiri limeshangaza wengi. Iweje leo mita mia kadhaa tu na mahali, alafu tunaambiwa kwa miaka miwili tunavyoelezewa kwamba kuna mtu amekuwa akienda hapo akitupa miili ya wanawake na isijulikane. Sasa wale polisi pale walikuwa wanafanya kazi gani? Ama tuulize ile idara ya upelelezi ya lile eneo. Ikiwa watu walikuwa kipotea Zubeda, lazima hata kama ni dada, ni mzazi, hata kama ni rafiki, kuna vile watafikisha salamu kwa polisi, kutoa ripoti, kupiga ripoti kusema dada yangu amepotea. Lakini tunaona wanasema kwamba ni miaka miwili sasa. Wanawake zaidi ya 40 wanapotea. Alafu hakuna yoyote ambaye, I mean, hatua hazikuchukuliwa za kujaribu kuzuia haya mambo yaliyotokea. La kutamausha zaidi kabisa, leo tulikuwa na wale vijana wa pale Kware. Tukawauliza, "Je, mmeiona ile picha ambayo idara ya upelelezi imetoa ya huyu mshukiwa?" Na wanasema kwamba alikuwa anaishi katika haya maeneo. Wakasema tumeiona ile picha. Na sisi vijana wote tunajuana katika hili eneo. Na huyo mtu hatujawahi kumuona kabisa. Wanasema haiwezekani kwamba kutakuwa na mtu tunaishi naye hapa. Hapa tena ni mtu wa kutembea wa kuja paka hapa kwenye jaa na kurudi. Alafu tuwe hatumjui. Kwa hivyo wao wenyewe wamepinga hilo swala la kusema kwamba huyo ni mtu alikuwa akiishi katika hayo maeneo. Lakini polisi wamejitokeza na kusema kwamba tunaweza kuthibitisha huyu ndiye mshukiwa. Tuliingia katika nyumba yake, tulipata SIM card 30 na ngapi? Ilikuwa 38. Tumepata kipakatalishi, tumepata hard drive, tumepata. Ni mambo ya kutiliwa shaka au ni ya kweli? Yawezekana kuwa kuna ukweli ndani yake, yawezekana. Lakini tatizo langu kubwa zaidi ni mbona sasa hivi? Why now? Kwa sababu nilivyosema pale awali, hili ni jambo ambalo kwa maneno yao wenyewe limekuwa likitekelezwa tangia miaka miwili zilizopita. Kwa hivyo kwa vyovyote vile, juzi wakati wa maandamano, mmoja wapo wa wale vijana ambao walikuwa wameshikwa ama ni kuteka nyara jinsi walikuwa wanasema, alisema
mmoja wa wale watu walimshika walikuwa na mashine fulani ambayo ulikuwa ukisema jina lako wanaingiza pale, wana detect vitu vingi sana kukuhusu. Maana yake kwamba usalama, asasi za kiusalama Kenya ni high tech. Tuko na jinsi ambavyo tunaweza tukadetect mambo yanavyoendelea katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo changamoto kubwa ambayo mimi napata kwenye asasi zetu za kiusalama ni kwamba iwapo tuko na vitengo, mtoza mlipa ushuru wa Kenya analipa serikali na vitengo vya kiusalama, lakini hawa wanaofanya kazi kwa asasi za kiusalama wanangoja hadi kutokea na jambo kama lile ambalo limetokea kwenye hii kware ambao wanazungumzia ndio wajitokeze wote mara moja, nikana kwamba walikuwa wamefunikiwa mahali alafu wanasukumwa haraka haraka waenda waone jinsi mambo yanavyofanyika. Na inakushangaza kwamba wenyeji vijana wa pale wanasema kwamba hata wamtambui yule jamaa anadaiwa kuwa itanishangaza. Lakini pia kwa upande mwingine, unajua kama huyu ni mtu pia amekuwa akitekeleza mauaji, inamaanisha ni mhalifu. Tuseme kwa ukweli huyu mtu ni mshukiwa ambaye ni kweli amekuwa akitekeleza yale mauaji ama uhalifu, then inamaanisha yeye ni mhalifu. Na tunajua wahalifu wengi wana mbinu zao za kujificha, wana jinsi wanataka kuhakikisha kwamba hawapatikani kiurahisi. Kwa hivyo utapata mtu labda anaishi mahali hapa ama anaishi mahali kwingine ili kuweza kutekeleza yale mambo ambayo yanafanyika. So tusikuwe na doubt kwamba haiwezekani, inakuwa inawezekana. So kama inawezekana, then kuna uwezekano yule ni mhalifu ambaye akili zangu zinaniambia labda hata sio peke yake, labda kuna wengine wanahusikana na kama ni ukweli kwamba yeye ni mhalifu. Lakini iwapo kuna agenda fiche ambayo labda hatuambiwi ukweli na serikali, alafu hapo sasa inaonekana sisi kama Wakenya, sisi wote milioni 50 tuko hatarini. Naam, nirudi kwako Khalid, kwa sababu tumeelezwa kwamba miili ambayo imepatikana imeopolewa katika lile shimo huenda imekuwa pale kwa miaka miwili na kadhalika, kwa sababu inasemekana kwamba alianza kutekeleza mauaji haya mwaka 2022. Tupambie picha halisi, kwa sababu umetoka hifadhi ya maiti ya City, ulikuwa pale wakati walipokuwa kiopoa ile miili, ilikuwa katika hali gani? Ni ile ambayo ya kuozeana au inaonyesha kweli dalili za kuwepo katika shimo lile kwa muda mrefu? Naam, kuna miili ambayo ilipatikana ilikuwa katika hali tofauti tofauti. Sio yote tunaweza kusema ati yalikuwa hali ya sawa. Kwanza ni kwamba ile miili ilikuwa vipande vipande. Kuna mwili labda, sijui kama anaruhusiwa kuzungumza kwenye runinga, sehemu ya chini peke yake ilikuwa kwenye mfuko, nyingine ni sehemu ya juu peke yake ilikuwa hapo, nyingine hata vichwa haviko, na ilikuwa ni ya kushtua, hata ukiona wewe mwenyewe unashtuka. Baadhi ya miili mingine ilikuwa ni kama bado imeletwa hapo siku chache tu, kwa sababu mingine hata ilikuwa na damu inafuja, kwamba ukiona lile gunia vile umelitoa kwenye maji, yale maji yakitiririka yalikuwa mekundu, kumaanisha bado yalikuwa ile miili inatoa damu. Na kulikuwa na mingine tayari ilikuwa iko katika hali ya kuoza, ina wadudu na mabuna mambo kama hayo. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba miili yote iliwekwa pale wakati mmoja. Kuna ile ambayo ilikuwa pale awali, labda wiki mbili, wiki tatu hivi, na kuna mingine ilikuwa siku kadhaa. Na hii ndio ile hali iliyokuwa hadi sasa tukifika katika hifadhi. Leo wameanza tayari shughuli ya upasuaji. Nikiondoka walikuwa wameanza tayari kuangalia ule mwili wa kwanza na mengineo. So ndio tunangoja hiyo hotuba ama habari kutoka kwa madaktari, kwa sababu yule chief government pathologist Johansen Odwor alikuwa pale anaongoza ile shughuli, na tunatarajia kupata majibu kutoka kwao. Na kabla nirudi kwa David, wenyeji mnapozungumza nao wanasema kwamba ni kitu ambacho kimewahi kushuhudiwa tena au ni kitu kipya kwao? Kuna wale labda umetaja awali kwamba inasikitisha kwamba hakuna yeyote aliyepiga ripoti kwa polisi. Labda kuna wale wamejitokeza wakasema kwamba huenda ni jamaa zao waliopolewa katika lile shimo, au wamepokea vipi kisa hiki wale wenyeji wa eneo lile la kwari? Hali ya usalama iko vipi katika eneo hilo? Leo hii tulizungumza na baadhi ya familia, na nafikiri kitengo cha jinai ama cha ujasusi DCI wamesema kwamba familia mbili wamejitokeza na kutambua miili miwili, kwamba kila familia na mwili mmoja. Kwa hivyo ni kuonesha kwamba tayari
shughuli ya kuweza kutambua ni maiti ya nani na nani imeanza tayari. Vile vile kwa swala la wale wakaazi wa ule mtaa, wao wanasema ni jambo la kushangaza kwa sababu hawajawahi kuanapo miili inatolewa, hasa ikiwa katika ile hali magunia mengine iko na mikono, mengine iko na mwili, mwingine ni miguu. Kwa hivyo hata wao wameshangazwa, na swala lao kubwa, hata ukiona ule mtafaruku uliokuwa ukitokea, walikuwa na wasiwasi kwa sababu moja wapo ya watu walikuwa wakishuku pia ni polisi. Hata wakiuliza kwa nini polisi wanachukua hii miili, hatuna imani kwamba wataenda kufanya uchunguzi wa kisawasawa, ndio kukiwa na ile mtafaruku. Na leo hii wamesema wamefanya shughuli wao peke yao kivyao, na walivyotuelezea ni kwamba kulingana na ile shughuli walivyoendeleza bila polisi, wamefanya kwa njia ya amani, wakatoa ile miili na kuishindikiza mpaka katika hifadhi ya City. Na David, haswa tunapotathmini kisa hiki, si kipya. Kuna wale wamesema kwamba huenda ni ushirikina, umetaja huenda ukawa ni uhalifu wa kawaida, lakini si mara ya kwanza tumeona Wakenya wengi kiasi hiki wakiuawa bila asasi za usalama kujua kwamba taarifa yenyewe inatoka kwa Wakenya wa kawaida, kwa sababu Shakahola kwa mfano ilikuwa ni wanahabari waliofichua. Hili swala la Kwari ilikuwa ni wenyeji waliofichua. Kule tuliona pia maiti zikiopolewa mtoni Yala, ni wenyeji walifichua. Haso unadhani tatizo liko wapi? Mwanya uko wapi? Kwa sababu umesema kwamba kuna umuhimu wa watu maafisa kuwajibika, kwa sababu inaonyesha kwamba Wakenya hawako salama. Haswa nini ambacho kinaweza kusababisha masuala kama haya? Tatizo liko wapi? Nadhani kwa hili lawama zote zitaangukia serikali, hasa asasi za kiusalama. Kwa sababu haki yangu kama Mkenya, katiba imenidhibitishia kwamba nitalindwa. Na ndio kwa sababu tuko na vitengo vya kiusalama, tuko na polisi, tuko na wale wanaofanya upelelezi wa kuhakikisha kwamba wanapata habari kila wakati. Ni ukweli tumekuwa tukiona mambo kama haya kitokea, leo sio mara ya kwanza, kwa hivyo hatutakichukua kana kwamba ni kisa kimepangwa wakati huu. Lakini changamoto ambayo tuko na nadhani hii ndio kizungumkuti ambacho serikali inafaa ianze kutegua sasa hivi. Manake iwapo tuna pesa zinalipwa asasi za kiusalama, na hasa wale watu ambao wamepewa nafasi ya kufanya uchunguzi na upelelezi na kuhakikisha kwamba wanazuia uhalifu kutekelezwa, na hawafanyi hivyo hadi kiwango kwamba tunaweza kuwa na cases kama hizi, cases kama za Shakahola na zingine ambazo labda paka sasa hatujaambiwa. Tulikuwa na mauaji ya kisiasa, tumekuwa na mauaji ya kisiasa hapa Kenya, wale ambapo watu wanapotea kwa njia ambayo haieleweki, baadaye unasikia mwili imepatikana, sijui kumekuaje. Kwa hivyo kuna shida kwenye asasi zetu za kiusalama, na kwa hili inabidi vitengo vyote vya kiusalama vichunguzwe vizuri na tuambiwe kama wao kazi yao ni kutulinda sisi ama ni kutumaliza sisi. Kwa sababu iwapo tunaweza pata Wakenya idadi kama hii wamefariki na asasi za kiusalama, sio kwamba Kenya ni nchi ambayo imechanganyikiwa kiusalama. Actually tunaambiwa Kenya ni moja wapo wa nchi ambazo katika kanda hii ni moja wapo wa nchi ambayo asasi za kiusalama zinaheshimika sana. Just the other day maafisa wetu wa polisi wamepelekwa Haiti kwenda kusaidia kucontrol ama kulinda usalama kule. So itakuwaje kwamba tunaaminika hadi na Umoja wa Kimataifa kuomba polisi wetu waende kusaidia kulinda usalama wa taifa kama Haiti, na sisi wenyewe hapa usalama wa Wakenya ambao hata wako vitani, hatuna tatizo na mtu, lakini mtu anakuwa amejitokeza kama yule anasema serial killer, awe mmoja, wawili, watatu, hadi hizo idadi yote, na serikali haijawahi fanya lolote hadi mtu mmoja aweze kusema hapo kuna mtu amefariki ndio wajitokeze wakuje waanze kufanya uchunguzi. So nadhani tatizo kubwa, na hapa hakuna kutetea ama kusemaje, nadhani serikali iko na tatizo. Na serikali inabidi ijipeleke kwa mkutano mahali, waanze kujiuliza ni wapi ambayo tulienda vibaya, kwa sababu either maafisa wetu wa usalama hawapewi mafunzo jinsi inavyohitajika, ama wale wamepewa mafunzo hawajui wanafaa kuyafanyia nini, kwa sababu siwezi nikaelewa. No, najaribu kufikiria kama jinsi ambavyo tumefika hapo, sielewi kabisa, na nadhani Wakenya wengi wana uchungu kwa jambo kama hili. Na unajua, unapotaja serial killer umenikumbusha tukio lingine ambalo lilifanyika kule Naivasha. Wakumbuka yule Onyancha, yes, tulielezwa, yes, alikuwa akiua watu na kunywa damu na kadhalika.
Khalid, tatizo swala lingine ambalo limejitokeza kutoka eneo hilo la Kwari ni wenyeji kuuliza iweje kwamba wale maafisa wa kile kituo cha polisi wahamishwe badala wao kujukumikia au kuwajibikia mauaji ambayo yametekelezwa katika eneo hilo. Ni ile kuonyesha kwamba kutokuwa na nia ya kuhakikisha kwamba wahusika wanawajibika au waliolegea kidogo wanawajibika, au wewe binafsi unaunga mkono hiyo hatua ya kuwahamisha wale maafisa katika kile kituo, kwa sababu ni mojawapo ya masuala ambayo yanaibuliwa hata kule mitandaoni walivyosema wakuu katika idara ya usalama ni kwamba wale wamehamishwa kwa minajili ya kuhakikisha kwamba uchunguzi hautoingiliwa na wao. Kwamba hawatojaribu kuziba nyufa ama kujaribu kutishia wale walioko pale. Lakini tunajua kwamba mtu akipigwa akipewa akihamishwa ni kwamba hawako mbali sana. Kenya yetu hii, hata mtu anaweza kutoka alikokwenda jana akarudi huku leo kuzungumza na watu na mambo kama hayo. Na swala ulilouliza ni swala zuri sana. Na leo hata tukiwa tunaingiliana na maafisa wa ujasusi ni swala hilo hilo tulouliza. Mbona tunahamisha watu badala ya kuwauliza kujukumika? Manake haiwezekani kwamba maiti zilikuwa zikitupwa pale zaidi ya 40, sio 4. Sio 5, sio 6, 40. Alafu wote ni wanawake. Alafu tunasema tuna kitengo cha ujasusi cha pale. Kisha wawe hawana habari yoyote kuhusu hawa watu. Kuna mtu inasemekana kulingana na habari zao, huyu mtu alipokuwa akishaua hawa wanawake, alikuwa akichukua simu zao akiziuza mtaani. Huyu mtu anazunguka kuuza simu 500 ama 1000, ndivyo alivyotuambia. Alafu hawaulizi huyu mtu anatoa wapi simu anaziuza. La tatu ni kwamba wenyeji wa pale wanasema hawajui lolote. Hatujiulizi haya maswali sisi kama kitengo cha ujasusi kabla ya kuwahamisha hawa. Tunafaa kuuliza, je, walikuwa wanafanya kazi gani? Na kando na idara ya usalama, Zubeda, kuna vitengo vingine vya serikali. Kwa mfano, serikali ya county. Vile vile ilijaa ama swala la takataka ni jukumu la serikali ya county. Na tunavyojua county wako hadi na wale wanaitwa sub county administrators ambao wanafaa kuwa wanajua ni mambo gani yanaendelea pale katika jamii. Je, wao kwa miaka hii miwili watu walikuwa wakipotea, habari zilikuwa zikiwa mtaani, dada fulani hayuko, dada fulani hayuko, pia walifanya mambo gani? Tujiulize wazee wa mitaa pia walikuwa pale. Tujiulize swala la chifu na naibu wa chifu. Kwa hivyo kuna maswala ambayo bado lazima tupate majibu ili tuweze kujua kiundani ni mambo gani yalikuwa yakitendeka pale. Na hilo la kuhamasisha umma kuhusu kutoa ripoti ni swala ambalo tutalijadili, lakini ametaja pale simu. Swala lingine ambalo limejitokeza pale mtandaoni ambalo wengi wanakosoa kwa yale ambayo aliweza kutolewa kwenye ripoti ya DCI. Ni vipi mtu mmoja anaweza kuwa na SIM card 38? Kwa sababu taratibu za kusajili SIM card kwa mfano ni zipi? Wewe una SIM card ngapi? Nauliza tu kwa sababu ndio swala ambalo wengi wanajiuliza. Iweje kwamba yule jamaa alikuwa na SIM card 38? Kwa sababu nakumbuka kuna wakati ambapo ilitakikana kila mmoja ajisajili, unatumia kitambulisho. Kitambulisho ni kile kimoja. Inadhihirisha nini? Tunaposikia ndio kuna wengi upatikana na simu vipakatalishi na kadhalika, lakini kwamba mtu mmoja ana simu kati 38, kama nilivyosema, kuna utepetevu ikikuja kwa kuimplement sheria zetu kama nchi. Na mmoja wapo sina habari kama serikali imedhibiti kiwango cha laini za simu mtu anaweza kuwa nazo, lakini changamoto kubwa ambayo utapata, mimi bado nafikiria shida kubwa iko utepetevu upo kwenye hasasi zetu za kiusalama. Leo mimi nina ghadhabu sana na hasasi za kiusalama kwa sababu ni wao wamepewa
nafasi kisheria kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu amelindwa. Simu tunajua hapa Nairobi mara nyingi watu wanapora simu za watu. Watu wananyang'anya simu na mara moja wanapendua, wanaenda wanauza pale, na mara nyingi hakuna mtu ambaye anashughulika sana kufuatilia, not unless until labda kama simu yako ni ya bei ghali kama yako, alafu ambapo mtu ana labda umeweka tracking utaitrack, lakini mara nyingi wengi wetu simu zetu hata tujue kama kuna tracking, ikienda unasahau, unatafuta nyingine, safari inaendelea. So sio rahisi kuweza kumshuku mtu anapokuja kuuza. Mara nyingi huwa tunasema ni ya wizi, lakini sasa hata kama ni ya wizi mwenyewe hajaweza kutoa ripoti. Lakini tatizo kubwa ambalo tuko nalo, nadhani channel za kushare information, kwa sababu shida nyingine ambayo tuko nayo hapa Kenya, mara nyingi mtu anapokuwa na information anapenda kushiriki na serikali, wale ambao wametunikiwa nafasi ya kupokea ile habari wamekuwa na tabia one za kuharass watu. Unapoleta information anataka kushare na wao, wanakuchukua wewe kama mshukiwa. So Wakenya wengi wanaogopa kuweza kushiriki information ambayo inaweza kusaidia vitengo vya kiusalama, kwa sababu badala ya kuwa protect wale watu ambao wana share information, vitengo vya kiusalama wanawaharass. Ukienda kusema for example nimeona kitu kinaendelea hapa kama sio kizuri, wanasambia wewe ndio suspect wa kwanza. So watu wanakuwa na hofu ya kushiriki information. So asasi zetu za kiusalama labda ni wakati sasa wakae chini, wafanye ushirikiano na jamii. Wakuwe na tuwe na mahusiano mema, kwamba mimi nikiona jambo nije nikuelezewe kama afisa wa serikali, jukumu lako ni wewe kuhakikisha unafanya upelelezi na kuhakikisha kwamba umepata information ambayo inahitajika, lakini usitumie information ambayo nimekupatia kuweza kuniharass. Jambo lingine ambalo bado linatuhangaisha kwenye hasasi za kiusalama, nadhani pia corruption imetuletea shida mingi sana. Wakati ambapo jambo limetokea na tunataka kuhakikisha kwamba tunataka tuzingatie kufuatia nini kinaendelea, mtu anajitokeza anatoa kitu kidogo, akishatoka hiyo kesi inapotea. Hadi wakati ambapo janga kama hili litatokea, ndio polisi wataamka waseme tumehamisha wote, tumewaondoa, tumewapeleka upande mwingine, kwa sababu wewe unamkaja kuhamisha maafisa wa kituo cha polisi wote eti kwa sababu watatampa na evidence. Kwani kule ambako wanaenda hawatatampa na evidence? Evidence inaweza kuwa tampered with anywhere anytime by anybody. Kwa hivyo nadhani kuna jambo ambalo hatujaambiwa la ukweli. Na hii linamhusu yule mtu ambaye anawajibika kisheria kwa asasi za kiusalama. Naam, mtazamaji, tungependa kusikia kwako vile vile. Hisia zako ni gani kuambatana na swala hili zima? DCI wamesema wamemkamata mshukiwa anayetuhumiwa kuhusika katika mauaji yale ya Kwari. Na bila shaka vile ambavyo tulitangulia na wageni wetu hapa, tunatoa pole kwa wote ambao wamefikwa na msiba. Lakini hisia zako ni gani kuambatana na swala hili? Tuelekezee swali lako au hisia zako. Nambari ni 22155 bila malipo yoyote. Tuingie madukani, tunarudi muda sio kwa mrefu na kusihi usiende mbali.